Nataka kumwambia ile watu ya Harambee House waachane na mimi nifanye kazi ya kupanga uchumi. Sababu nikienda bahali niseme tutapanga namna hii, wanachukua matamushi kidogo wanapindua. Jana nimesema hii Kenya vile William Ruto na sisi tunataka kupanga, ni tuanze biashara ya kila mtu. Dio hao watu wako chini walipe kodi hata nyingi kuliko Safaricom, kwa sababu inawezekana. Sasa wanapindua kusema ni tumesema tutafunga Safaricom. Hii watu ya Harambee House, they have run out of ideas. Because Uhuru amewachana na hii project, wamekwama. Sasa kazi yao ni kufuatana na sisi tu. Saa ile sisi tunapanga uchumi, kazi yao ni propaganda. Ningetaka kumwambia kina Kibicho, please, these bloggers will not give you votes. Votes iko kwa raia. Na raia, ile program nyinyi muko nayo ya kupindua katiba, hiyo sio program ya raia. Raia wako kwa mambo ya uchumi. Time to deal with propaganda from Harambee House prefects who have been there cheating Uhuru Kenyatta ya kwamba ati watakuja kubadilisha mlima. Hii mlima ya kwetu ni kali. Hii mzee ya kuzimia amejaribu kupanda hiyo mlima ameumia. Eh? The last time alikuwa huko aliigiza baridi ikaenda kutolewa Dubai. Hiyo mlima William Ruto alikuja 9 years ago, ako pale juu. Pale anakaa pale kwa mlima.